Mjasiri maskini mjamzito mwombaji alifungua tairi la bilionea na hakumruhusu aende hadi amte kitu. Alisimama kando ya gari ya kifahari, macho yake yakiwa yamejaa woga na matumaini. "Samahani, mama," alisema KW sauti iliyodidimia. "Lakini sina kitu cha kutoa leo." Bilionea huyo, Binyeri, alitazama KW ya makini, uso wake ukiwa kinyume na kicheko kidogo cha kuchukiza. "Wewe unaona ni rahisi kuomba, lakini si kila moja ana huruma kama vile unavyodhani," alisema, huku akipiga kidole juu ya tairi lake la kifahari. Mwamko wa wasiwasi ulitanda kwenye kando ya barabara. Watu walikuwa wamesimama, wakitazama, wengine wakicheka KW aibu, wengine KW kwa huruma. Mjamzito mwombaji alikuwa na mimba ya miezi 3 pekee, na kila siku bila chakula ilikuwa ni jaribio la maisha. Kila hatua aliyochukua, kila mbio aliyofanya, ilikuwa ni maana ya kutafuta maisha ya mtoto wake. Binyeri alionekana kuzidiwa na upweke wake wa ndani, lakini hakusema zaidi. Badala yake, alibakiza mlango wa tairi wazi kidogo, ishara ndogo ya matumaini. Mwamko wa shaka na woga uliendelea kuchukua nafasi ya kila mtu alijipanga kando. Mwombaji alichukua pumzi ya kina, moyo wake ukikimbilia shingo yake, akijua kuwa hii ilikuwa tu mwanzo wa safari isiyo na hakika. Wakati mwombaji alirudi nyumbani, nyumba yake ndogo yenye sakafu ya mchanga ilionekana kuteleza chini ya mwanga wa jua. Akikaa kwenye kiti cha mbao kilichokunja, aligusa tumbo lake lililokuwa kubwa kwa hali ya ujauzito. "Nakosa hata kidogo chakula leo," alijisemea mwenyewe. Sauti za watoto wa jirani walipopita kando zilisikika, lakini hakuwa na nguvu hata kuomba kidogo chakula. Kila kitu kilikuwa gumu. Mume wake, Jasiri, alikosa kazi kwa wiki 3 mfululizo, na kila siku ilikuwa ni dhiki, lakini mwombaji hakukata tamaa. Alijua kuwa mwanao alikuwa na maisha mbele yake, na hata kama dunia ingeonekana kukata tamaa kwake, alipaswa kusimama. Alidai, "Mimi sitawaacha watoto wangu bila chakula. Hata kama dunia haitaniunga mkono, nitapata njia." Lakini ndani ya moyo wake hakuwa na uhakika kama itakuwa rahisi. Kila hatua ya maisha ilikuwa changamoto kubwa. Wakati alipoketi akitafakari, macho yake yaligusa kitambaa chake kilichokuwa cha kukaribisha usingizi. Alikumbuka maneno ya mama yake, "Mara zote, fanya kila kitu kwa moyo wako wote, hata kama unajua hakuna mtu atakusaidia." Mwombaji alibadilisha pumzi, akijua kuwa kesho ilikuwa na mipaka yake yenye siri. Siku ilipofika ambapo mwombaji aliamua kwenda tena kando ya mtaa Binyeri, alibeba moyo wake wa hofu na matumaini sawa. Alijua hataweza kumtania, lakini alihitaji msaada. Huko alipokaribia gari ya kifahari, aliona Binyeri akiwa na kiti cha kahawa karibu na tairi lake, akisoma magazeti ya biashara. Leo ni siku nzuri, lakini si kila siku ni nzuri kwa wengine, mwombaji alijisemea, huku akishika tumboni. Alikaribia kwa hofu kidogo. "Mama Binyeri, naomba kidogo msaada. Mtoto wangu anakosa chakula." Binyeri alionyesha tabasamu dogo, lakini macho yake hakuwa na huruma. "Sasa unataka nini?" "Kila mtu ana njia yake," alisema, huku akijaribu kuzuia hisia zake. Mwombaji aliona ni vigumu, lakini hakukata tamaa. Alijua kila neno, kila hatua ilikuwa ni jaribio la maisha ya familia yake. Watu walikuwa wakitazama kutoka mbali. Hii ilikuwa hadithi ambayo wengi wangeiweka kando, lakini mwombaji hakusita. Kila ujasiri wake uliunganisha na hofu, na matokeo ya hatua hii yangeamua siku zijazo. Nyumbani Jasiri alirudi bila kazi, uso wake ukiwa na huzuni. "Leo sikupata chochote," alisema, huku akijaribu kuogopa machozi ya familia yake. Mwombaji aliketi karibu naye, mkono wake ukiwa juu ya tumbo lake, akijaribu kumpa nguvu. "Tutapata njia, Jasiri, hakuna kinachoweza kutuua," alijibu, sauti yake ikiwa na imani na hofu mchanganyiko. Kila kona ya nyumba ilikuwa na historia ya dhiki na ndoto zilizokufa. Watoto waliketi pembeni, wakitazama wazazi wao KWA, macho yaliyokuwa na shauku na woga. Hii ilikuwa maisha halisi ya kila familia maskini, lakini pia ilikuwa hadithi ya ujasiri. Usiku ulipotua, mwombaji alijaribu kulala, lakini akili yake ilikuwa mbali, ikicheza na maneno ya Binyeri na hofu yake ya kesho. Aliamka kila saa, akijaribu kufikiria jinsi atapata msaada, kila shughuli ikionekana kama mlango wa milango iliyofungwa. Lakini hakukatishwa tamaa. Aliamua kesho itakuwa tofauti. Asubuhi ilipofika, mwombaji aliamua kutumia mbinu mpya. Alienda sokoni, akikusanya baadhi ya mboga zilizokuwa zinauzwa KWA pungufu ya pesa, akijua atakosa baadhi ya vitu, lakini hataki kurudi nyumbani bila kitu. Wakati alipotembea barabarani, aliona watoto wakicheka, akijua hiyo ilikuwa ishara ya matumaini. "Leo nitakuwa na mboga kidogo, hata kama si nyingi," alijisemea, macho yake yakiangaza KWA furaha ya ndogo.
Lakini ghafla alikumbuka maneno ya Binjeri, si kila mmoja ana huruma. Huu ulikuwa mwendelezo wa dhiki yake, lakini pia ulikuwa mwendelezo wa ujasiri wa mama maskini. Aliporudi nyumbani, Jasiri na watoto walikaribisha mboga chache na tabasamu la matumaini. Wote walijua kuwa kila hatua, kila jaribio lilikuwa ni sehemu ya majaribu ya maisha yao. Muombaji alijua kuwa kesho itakuwa na changamoto mpya, lakini hakujali. Ujasiri wake ulikuwa na matumaini yake yalikuwa ya kweli. Siku ingine ilipofika, muombaji alisikia kuhusu hafla ya Binjeri. Kila mtu mtaani aliyejua alizungumzia jinsi bilionea huyu alipendekeza msaada kwa wale wenye uhitaji. Muombaji alijua hili ni nafasi ya hatari na fursa sawa. Alijisemea, hii ni nafasi yangu, hata kama itakuwa ngumu. Alivaa shati lake lililoanza kutuama, akitumia kofia ya zamani kuficha nywele zake. Sauti za magari na watu waliokuwa wakienda kazini zilisikika. Alipofika karibu na hafla, macho ya kila mtu yalimwangalia. Hii ilikuwa dunia ya watu tajiri, dunia ambayo hakuwa ameelekea mara nyingi. Binjeri alipomwona, alionyesha kicheko kidogo cha kushangaa. Wewe tena, umekuja tena bila kitu. Muombaji alitabasamu kwa hofu na matumaini. Sina kitu cha kutoa leo, lakini nataka msaada kidogo kwa familia yangu, alisema, sauti yake ikiwa ya woga na uthubutu mchanganyiko. Hali ilikuwa kimya kwa sekunde kadhaa, kila mtu akitazama. Muombaji alijua kuwa kila sekunde iliyoenda ilikuwa ni mtihani wa ujasiri wake, lakini alisimama imara, moyo wake ukiendelea kupigania maisha ya mtoto wake. Binjeri alibadilika kidogo, macho yake yakijikokota na hisia zisizoelezeka. Hivyo, unataka msaada kidogo? Ndiyo, labda familia yako inahitaji msaada, alisema, sauti yake ikiwa laini zaidi. Lakini kabla hajatoa chochote, aliongeza, lakini lazima uonyeshe jitihada zako. Si kila mtu anapata msaada bila kujaribu. Muombaji alikumbuka maneno ya mama yake, jitahidi hata kama hakuna mtu atakusaidia. Hii ilikuwa nafasi yake ya kuonyesha ujasiri wake. Alijitahidi kueleza hali ya familia yake, maisha ya kila siku na kila hatua iliyojaa dhiki. Watu walitazama kwa mshangao na hisia tofauti. Baada ya dakika chache, Binjeri alibadilika. Sawa, nitakusaidia, lakini hakikisha unatumia hii kwa ajili ya familia yako tu, alisema. Muombaji alishangilia kidogo, moyo wake ukiwasha moto wa matumaini. Alijua hii ni mwanzo wa mabadiliko, mwanzo wa hadithi ambayo ingeendelea kuandika maisha yake na familia yake. Nyumbani, muombaji alirudi akiwa na mboga na baadhi ya chakula kidogo kilichotolewa na Binjeri. Wakati alipoingia, watoto waliruka kando ya kitanda, macho yao yakijaa furaha. Mama, leo kuna chakula, mmoja wa watoto alilia kwa furaha. Jasiri aliketi pembeni, macho yake yakikasa kicheko kidogo cha hofu na shukrani. Hii ni baraka muombaji, alisema. Muombaji aliketi karibu naye, akijua kuwa kila hatua aliyochukua, kila hatua aliyosimama imara, ilikuwa imetoa matokeo. Lakini moyo wake ulikuwa bado na wasiwasi. Alijua kuwa msaada wa Binjeri ni mwanzo tu na safari bado ina changamoto. Lakini hiyo furaha ya watoto, hiyo matumaini kidogo, ilikuwa ni ishara kuwa familia yao ingeweza kushinda dhiki. Siku za baadaye, muombaji alianza kujua zaidi kuhusu Binjeri. Alijua kuwa bilionea huyu alikuwa na hadithi ya maisha yenye changamoto zake. Wakati mmoja, alimsikia akiongea na rafiki yake, hata mimi nilikosa msaada siku moja, lakini sasa ninaweza kusaidia wengine. Muombaji alijua kuwa hata watu tajiri wana historia zao, hisia zao na migogoro yao. Hii ilimfanya afahamu kuwa kila mtu ana ugumu wake, lakini msaada unaonyesha huruma ya kweli. Aliamua kutumia nafasi hii si tu kupata chakula, bali pia kuunda uhusiano wa heshima na matumaini. Hii ilikuwa somo kubwa kwa muombaji. Heshima, uthubutu na imani ni misingi ya maisha. Jasiri aliona mabadiliko kwenye tabia ya muombaji. Alijua kuwa mwanamke huyu alikuwa akijitahidi bila hofu kuishi maisha ya familia yake. Umefanya vizuri muombaji, alijisemea. Ujasiri wako ni mfano wa kweli. Wakati wa jioni, muombaji aliketi pembeni ya mlango, akitazama watoto wakiogelea kwenye furaha kidogo ya chakula cha mchana. Alijua kuwa hatimaye walikuwa na tumaini kidogo, hatimaye walikuwa na nguvu ya kuendelea mbele.
lakini bado alijua kuwa safari ilikuwa kubwa zaidi kuliko chakula kilichopewa. Hii ilikuwa mwanzo wa hadithi ya maisha, mwanzo wa safari isiyo na mwisho wa dhiki, ujasiri na matumaini. Kila neno, kila hatua ilikuwa ni kipande cha maisha ambayo ingeendelea kuandika historia ya familia yao. Siku moja, mwombaji alipokuwa akitengeneza chakula cha familia, aliona gari la kifahari likisimama kando ya nyumba yao ndogo. Alihisi moyo wake ukipiga haraka. Ndani ya gari, Binjeri alikuwa amesimama, uso wake ukiwa na mchanganyiko wa huruma na msisitizo. "Mwombaji, nataka tuzungumze kidogo," Binjeri alisema. Mwombaji alisimama, kicheko kidogo cha hofu kikiwa kimechanganyika na matumaini. Aliingia ndani ya gari, moyo wake ukiwa na dhiki. Binjeri alizungumza, "Nimeona jitihada zako na familia yako inahitaji msaada zaidi. Lakini lazima uwe tayari kuchukua hatua ambazo hujawahi kujaribu." Mwombaji alijua hili lilikuwa jaribio. Hii siyo msaada wa kawaida. Hii ilikuwa nafasi ya kubadilisha maisha yake. Alikubali kwa hofu kidogo na uthubutu, akijua kila uamuzi una matokeo yake. Baada ya mkutano huo, mwombaji alirudi nyumbani akiwa na mpango mpya. Alizungumza na Jasiri, "Tutajaribu kufanya biashara ndogo. Hatutegemei msaada wa wengine kila wakati." Jasiri alitabasamu kwa mchanganyiko wa hofu na matumaini. Watoto waliketi karibu, wakisikiliza kila neno. Hii ilikuwa somo kubwa kwa familia yao, kuwa na ujasiri na kuamini katika uwezo wao. Mwombaji alijua kuwa hatua ya kwanza ni ngumu zaidi, lakini ilikuwa muhimu. Wiki moja baadaye, biashara ndogo ilianza kuvunja milango ya matumaini. Mwombaji na Jasiri walikuwa wakiuza mboga na bidhaa ndogo sokoni. Wateja walionekana kushangaa kwa ujasiri na tabia ya mwombaji. "Watu wanapenda mtu ambaye anajitahidi," mwombaji alijisemea. Kila senti iliyopatikana ilikuwa ni ushahidi wa jitihada zao, na moyo wake ulikuwa ukijaa furaha. Lakini alijua safari bado ina changamoto nyingi. Siku moja, mtoto mdogo aliye na umri wa miaka 5 alianguka sokoni. Mwombaji aliruka kuokoa, akimchukua mtoto akiwa ameshema moto wa hofu. Watu walitazama kwa mshangao na shukrani. Binjeri alisimama karibu, macho yake yakijaa mshangao na heshima. "Hii ni hadithi ya kweli," alisema mwombaji. Mwombaji alijua kuwa hakuwa tu akipigania familia yake, bali pia kuonyesha ujasiri na moyo wa kusaidia wengine. Baada ya tukio hilo, Binjeri alimkaribia mwombaji. "Nimeona moyo wako. Naona jinsi unavyopigania maisha ya familia yako. Nitakusaidia zaidi." Mwombaji alistuka kwa furaha, macho yake akiwa yamejaa machozi kidogo ya shukrani. "Shukrani, Mama Binjeri. Hii inamaanisha familia yetu itapata matumaini," alisema mwombaji. Hii ilikuwa hatua ya mabadiliko. Hatimaye safari ya dhiki na matumaini ilianza kuunda historia mpya kwa familia yao, historia ya ujasiri, imani na moyo wa kweli. Binjeri aligeuka kuwa sehemu ya mabadiliko ya familia ya mwombaji. Siku moja alikuja na mpango wa kuanzisha mfuko mdogo wa afya na mafunzo ya biashara KWA, wanawake wadogo wa mtaa. "Nataka msaada wenu, sio tu KWA chakula, bali pia kujijenga," alisema mbele ya wanawake waliokusanyika kwenye ukumbi wa kijiji. Mwombaji Jasiri na wanawake wenzake walihisi moyo wa matumaini ukiteleza pole pole. Mafunzo yanifundisha jinsi ya kuendesha biashara, kuhesabu faida na kuweka akiba hata kama ni shilingi chache. Mwombaji alijifunza kuweka rekodi ndogo, jinsi ya kuzungumza na wateja na jinsi ya kupanua hisa za biashara yao sokoni la Nairobi. Kila somo lilikuwa chachu ya mabadiliko, lakini pia lilileta wasiwasi. Walihitaji wateja zaidi na msisimko wa maisha ulikuwa ukiongezeka. Siku moja alipokuwa akirekebisha store yake ndogo, alipokea simu hiyo ya kushtua. Daktari wa kliniki ya karibu alitaka kumuona haraka KWA ajili ya uchunguzi wa ujauzito. Mwangwi wa hofu ulizama ndani yake. Alijua kuwa maboresho ya familia hayakuja bila gharama. Alisimama akijua kuwa uamuzi ujao ungeamua maisha ya mtoto wake na ya wote walioshitanwa naye.
Kliniki ilidhihirisha hofu ya mwombaji. Kulikuwa na ugumu mdogo ulioweka mimba hatarini. Daktari alimwambia kwa sauti ya utulivu, tunahitaji uangalifu zaidi na vitamini. Epuka kazi ngumu KWA wiki 2. Mwombaji alirudi nyumbani akiwa na mchanganyiko wa matumaini na wasiwasi. Jasiri alikataa dakika moja, kisha akachukua jukumu la kazi za nyumbani na sokoni. Hata hivyo, mtaa ulianza kuzungumza. Watu waliuliza kwa nini mwanaume anafanya kazi za wanawake. Wengine walitabasamu kwa heshima. Mwombaji alihisi aibu, lakini pia furaha. Aliweka utaratibu mpya. Watu wa jirani walimsaidia kulipia baadhi ya dawa na chakula chenye virutubisho. Binjeri alikuja mara kwa mara akileta mifuko ya unga na maelekezo ya kula vizuri. Ghafla, mtu mmoja aliyekuwa mgeni sokoni alimwambia Jasiri kuhusu mkataba wa kazi huko Mombasa. Hii ilikuwa nafasi ya ajira, lakini iliomba Jasiri kusafiri kwa wiki 4. Jasiri alitabasamu kwa hofu ya kuachia mwombaji peke yake, lakini pia aliona njia ya kupata pesa zaidi. Nyumba ilijaa mawazo, kuachana kuwa muda, uamuzi mzito uliokuwa na madhara kwa familia zao. Jasiri alikubali kwenda Mombasa, akiahidi kurudi haraka. Mwombaji alimtazama akisafiri, macho yake yakiwa na machozi yaliyopangwa. Uwe salama, mimi nitakuwa hapa na watoto, alisema. Wakati Jasiri aliacha, nyumba ilibaki kwa amani ya hofu, jinsi ya kuhifadhi biashara, jinsi ya kumtunza mtoto na jinsi ya kukabiliana na hali ya mtaa. Binjeri aliendelea kusaidia kwa kutembea pamoja naye sokoni, kutoa wateja wanaomwegemea kwa huruma na kumfundisha jinsi ya kuongea kwa mteja mkubwa wa duka katika Gikomba. Hapo mwombaji alianza kumuona uzito wa jukumu. Alihisi aibu na fahari kwa wakati mmoja. Kila senti aliyoipata ilikuwa ni kikombe cha maisha mapya. Lakini usiku mmoja, nyumba yao ilipigwa na tukio nausi. Madereva wawili walikuwa wakitoka nje ya mtaa, wakiwa na tabia ya kuharibu vibanda vya wauzaji wadogo. Mwombaji alikimbia mbele kuilinda store yao ndogo. Hali ilipoongezeka na mwendo wa usiku ukazidi kuwa tisho, wajirani walichanganyikiwa. Ujasiri wa mwanamke mmoja ulikuwa kuibua hatari mpya. Jinsi ilivyokuwa, tukio la usiku lilitegemeza uamuzi mkubwa. Moja. Polisi walihudhuria, lakini walionekana kuchelewa. Wajirani walikusanyika, maisha yao yakikumbwa na uoga. Binjeri alikuja tena akiwa pamoja na mhandisi mdogo wa kilimo aliyejulikana kwa KWA kusaidia wale walioathirika. Hatutakubali uonevu hapa, alisema KWA sauti ya nguvu. Mwombaji alionekana kuwa kiongozi wa Bwarani. Watu walimwomba aongoze mazungumzo ya usalama wa Mt. Mataa. Aliweka mpango wa kuanzisha zamu za ulinzi usiku na wakatengeneza nguzo ya kuwasiliana KWA simu kati yao. Jasiri, akiwa Mombasa, aliitwa mara kwa mara kushauriana. Ndoto yake ya kupata pesa zilikuwa zinaendana na hatari ya kuachwa nyumbani. Kila kitu kilikuwa kwenye mkanganyiko. Biashara ilihitaji kulindwa, ujauzito ulihitaji utunzaji, na uhusiano wa familia ulikuwa ukipimwa. Mwombaji alijua kuwa uamuzi wake ujao utakuwa muhimu, kusimama kwa ujasiri au kukata tamaa. Siku za baadaye zilileta mabadiliko ya kipekee. Binjeli alimnunua kompyuta ndogo KWA ya ajili ya mwombaji, ili ajifunze jinsi ya kuunda risiti rahisi kwa biashara na hata kutafuta mafunzo kwenye mtandao wa jamii. Hii ilikuwa zawadi isiyotarajiwa. Jamii ilifurahia kuona mwanamke mmoja akipata zana za kisasa. Mwombaji alianza kuandika kumbukumbu za biashara yake na kuongoza kikundi cha wanawake sokoni. Walikusanyika kila Jumatano kujifunza ujuzi mpya, uuzaji muhimu, usimamizi wa mapato na jinsi ya kutafuta mkopo mdogo kwa benki ya jamii. Hata hivyo, hofu ya ujauzito ilibaki moyoni mwake. Mara kwa mara alihisi maumivu ya tumbo, lakini alikataa kuambia wengine ili wasiwe na wasiwasi. Usiku mmoja, alipokuwa akisoma barua ndogo kutoka kwa Jasiri, alisoma sentensi moja ambayo ilimwagua machozi. Nimerudi tena haraka iwezekanavyo. Moyo wake ulidanua. Kurudi kwa Jasiri kulimaanisha mabadiliko, lakini pia kulileta swali la hatima. Je, maisha yao yatabaki kama yalivyo au yatabadilika milele? Jasiri alirudi kutoka Mombasa akiwa na tabasamu la furaha na mfuko wa pesa kidogo aliyokuwa ameokoa kwa ajili ya biashara ndogo ya familia. Alipofika nyumbani, watoto waliruka kando ya mlango, mikono yao ikinyanyua, macho yao yakijaa furaha isiyo na kifani. Mwombaji alijikaza kicheko,
moyo wake ukiwa na furaha na shukurani. Umerudi salama, Jasiri, mwombaji alisema, macho yake yakijaa machozi kidogo. Alijua kuwa safari ya mume wake ilikuwa ngumu, lakini hatimaye walikuwa pamoja tena. Jasiri alibeba watoto, akiwasha kicheko na kuonesha jinsi walivyopata ushindi wa maisha yao. Binjeri alikuja siku hiyo, akileta baadhi ya chakula na mboga ili kuunga mkono jitihada zao. Alitazama familia ndogo lakini yenye imani na moyo mkubwa. Huu ni mwanzo wa maisha mapya, alisema kwa sauti yake yenye upendo na huruma. Mwombaji alijua kuwa hatimaye walikuwa wamejenga msingi wa maisha yao: msaada wa jirani, ushirikiano wa familia na jitihada za kila siku. Lakini moyo wake ulikuwa ukijua kuwa changamoto mpya bado ziko mbele. Wiki moja baadaye, biashara yao ndogo iliendelea kuvutia wateja zaidi sokoni. Watu walikuja kutoka mtaa jirani wakinunua mboga na bidhaa ndogo za mwombaji na Jasiri. Kila senti iliyopatikana ilikuwa ushahidi wa jitihada na uthubutu wao. Lakini usiku mmoja, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Kibarua mmoja alijaribu kuiba bidhaa zao ndogo. Mwombaji alikimbia, macho yake yakijaa hofu na uthubutu. Alikamata mkono wa miwazi na kumwongoza kibarua hadi polisi walipofika. Wajirani walimpongeza, wakimwambia kuwa ujasiri wake umewatia moyo. Binjeri alifika mara moja, akimshika mkono mwombaji. Huu ni moyo wa kweli, hata dhiki kubwa umesimama imara, alisema. Mwombaji alijua kuwa familia yao sasa ilijifunza kuwa ujasiri hauwezi kupimwa kwa pesa au mali, bali kwa moyo na uthubutu. Siku ya pili baada ya tukio hilo, mwombaji aliamua kusherehekea familia yake kwa chakula kidogo cha sherehe. Watoto waliketi karibu na mezani, macho yao yakiwa na furaha. Jasiri alihisi fahari kubwa, akitazama familia yake ikiwa na matumaini na imani. Binjeri alikuja tena, akileta zawadi ya ajabu: mfuko wa mbegu za mboga za msimu mpya. Hizi zitawawezesha kuendeleza biashara yenu na kulima zaidi, alisema. Mwombaji alitabasamu, moyo wake ukiwa na shukrani. Alijua kuwa msaada huu uliwakilisha upendo na matumaini kwa maisha yao. Wakati wa jioni, waliketi pamoja, wakicheka na kuzungumza kuhusu ndoto zao. Hii ilikuwa historia ya familia ndogo inayojifunza kuwa changamoto zinapita, lakini upendo na jitihada vinabaki. Mwombaji alijua kuwa hii ilikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa zaidi. Siku nyingine, mwombaji alikutana na wanawake wengine sokoni waliokuwa na changamoto kama zake. Aliamua kuwasaidia, akiwafundisha jinsi ya kuendesha biashara ndogo, jinsi ya kuweka akiba na jinsi ya kuunda mitandao ya wateja. Wakati akizungumza, alikumbuka maisha yake ya awali, dhiki na hofu alizozipitia. Tumepitia mengi, lakini tumejifunza, alisema kwa sauti ya moyo. Wanawake walimpongeza, kila mmoja akihisi nguvu na matumaini mapya. Binjeri alishangilia kuona mwombaji akibadilisha maisha ya wengine. Huu ni mfano wa kweli wa moyo wa kusaidia, alisema. Mwombaji alijua kuwa sasa hatimaye alikuwa akibadilisha sio familia yake tu, bali jamii nzima. Miezi michache baadaye, biashara yao ilikuwa zaidi ya matarajio. Wateja waliendelea kuongezeka, mapato yalipanda na watoto walikuwa na elimu bora na chakula cha kutosha. Mwombaji na Jasiri waliketi pamoja usiku mmoja, wakitazama nyota. Angalia tulipofika, Jasiri. Tumepitia dhiki zote, lakini sasa tuna matumaini, mwombaji alisema, macho yake yakijaa furaha na machozi kidogo ya shukrani. Jasiri alimkumbatia, moyo wake ukiwa na amani na fahari. Binjeri alikuja mara ya mwisho, akibeba kikombe kidogo cha chai. Huu ni mwisho wa safari moja na mwanzo wa nyaya ingine. Mumetengeneza msingi wa maisha bora, alisema. Mwombaji alijua kuwa safari ya dhiki, ujasiri na matumaini ilikuwa imeleta familia yao kwenye hatua ya mabadiliko makubwa, na hatimaye walikuwa tayari kushirikisha mafanikio yao na wengine. Mwaka ulikuwa ukielekea mwisho na biashara yao ilianza kuwa muhimu zaidi kwa jirani. Soko la Gikomba lilikuwa chanzo cha wateja wengi na mwombaji alikuwa amejifunza jinsi ya kupanua bidhaa za msimu. Kila asubuhi alikuwa ukali wa matumaini, kila jioni alikuwa ni shukrani. Lakini changamoto hazikoma.
Mmoja wa wateja waliokuwa wakitumika kumkopaja mali kwa pesa iliyopotea alipoteza hati yake. Hii ilisababisha mjadala mkubwa sokoni. Wajirani walikataa kumhujumu mwombaji na jasiri, walijua uadilifu wao. Hata hivyo, pungufu ya matokeo iliwepo, jinsi ya kumsaidia mtu huku walipokumbana na shida zao wenyewe. Binjeri alikuja tena, akiketi chini ya kivuli cha mti, akitazama na macho yake yenye kukaza huruma. Tunaweza kusaidia, lakini lazima tufanye kwa busara, alisema kwa sauti ya uwazi. Mwombaji alijua kuwa msaada huo ungekuja na masharti ya maadili na kujenga jamii yenye afya. Wakati huo, moyo wake ulikuwa na roho ya kuendelea kutoa, lakini pia ulikuwa ukijiuliza jinsi ya kulinda familia yake kutokana na mapungufu ya mtu mwingine. Hali ikazidi kuwa ngumu. Usiku mmoja mdogo wa mvua, mgombea wa kituo cha biashara sokoni alikuja na wosia wa kulipiza kisasi dhidi ya wauzaji wadogo ambao walimtangaza kuwa walikosa haki. Mwombaji alisimama imara, akizungumza kwa sauti ya ujasiri. Hatuwezi kuruhusu vurugu ziwe suluhisho. Tunahitaji utulivu na sheria. Wakati huo, jasiri alipofika nyumbani, alibeba habari kuwa mkataba wake wa kazi Mombasa ulikuwa wa pamoja. Angeweza kupata mteja mkubwa wa kusambaza mboga kwa maduka makubwa. Ilikuwa fursa kubwa, lakini itamaanisha kujiondoa kwa muda mrefu tena. Walijadiliana wakiwa na huzuni na matumaini. Baada ya dakika chache, mwanga wa mbali ulionekana. Watu walikusanyika kuunda mpango wa kumaliza vurugu. Binjeri alichukua nafasi, akiongoza mjadala kwa busara. Hawa watu wanahitaji nafasi ya kujijenga, si kuondolewa, alisema kwa sauti ya undani. Mwombaji aliona namna ilivyokuwa muhimu kushirikiana. Moyo wake ulikuwa na fahari. Familia yao ilikuwa ikichukua jukumu la uongozi wa mtaa. Siku ya kilele ilifika, siku ya uzinduzi wa mfuko wa misaada uliopangwa na wanawake wa mtaa. Wakulima walileta mbegu zao, wajasiriamali wadogo walikuja kujifunza, na watoto walicheza kwa furaha. Mwombaji alihisi misukumo ya kumbukumbu ikimkumbusha safari yao yote, kutoka njaa hadi meza iliyojaa. Lakini ghafla, mfano wa zamani ulijitokeza. Mwanamume aliyekuwa amewahi kumdhulumu jasiri kwa maneno miaka mingi, alifika na nia ya kuharibu hafla. Ilitokea mlengo wa kupinga. Maneno yalirushwa angani. Watu walikuwa katika mpito wa hofu. Mwombaji aliona uso wa mtu huyo na kukumbuka jinsi aliwahi kuwakandamiza. Binjeri alisimama kwa utulivu. Huyu si wakati wa kugombea, alisema. Akiwa na sauti ya undani, alihimiza watu kupumzika na kusikiliza. Wakati huo, mtu mmoja alinunua kamera ya simu na kurekodi hali. Mwombaji alijua kuwa kila tendo nzuri ya ubaya ungekuwa hadithi inayosafirishwa kwa watu wengi. Usiku ule baada ya hafla, watu walikusanyika karibu na mwamba mdogo wa jamii, wakikausha mawazo yao. Jasiri alirudi kutoka Mombasa na kushereheka mojawapo ya mafanikio yao ya kwanza. Mote yalikuwa hisia za furaha, lakini pia shauku ya nini kinachofuata. Binjeri alimusihi mwombaji, ungane naye mbali kidogo. Kuna jambo ambalo nilitaka kukuambia kwa muda mrefu, lakini nilihitaji kushuhudia moyo wako kwanza, alisema, sauti yake iliyojaa uzani wa siri. Mwombaji alihisi mguu yake ukitetemeka kidogo. Nini mama? Aliuliza kwa upole. Binjeri alitabasamu, macho yake yakiganda kwa huzuni na kutamani. Siku moja utajua sababu ya mimi kuwepo. Siku hiyo itafika, alisema bila kumfichua zaidi. Moyo wa mwombaji ulikuwa ukijaa hamu. Alihisi kuwa siri hiyo ingeleta mabadiliko makubwa, lakini bado hakujua kuwa mabadiliko hayo yangefika mapema kuliko alivyotarajia. Siku ya hatima ilifika chini ya jua kali la mchana wa Januari. Mtaa mzima ulikusanyika kwa sherehe ya kufunga mwaka wa mfuko wa misaada. Watu walipiga makofi, watoto walicheza, na waandishi wa habari walikuwa wamefika. Mwombaji alihisi mchanganyiko wa furaha na hofu. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu. Binjeri aliitishwa mbele ya umati. Kulikuwa na ukimya mzito. Kwa taratibu, alishuka kofia yake na kuondoa kifuniko cha hali ya heshima. Uso wake uliangaza na macho yake yalikuwa ya kumtangaza mwombaji. Mwombaji,
Jina langu si Binjeri tu, alisema kwa sauti iliyobanwa. Nimeitwa Wanjiru. Umati ulishtuka. Mwombaji alikosa pumzi. Wanjiru? Mimi? Aliweza kusema kwa sauti ndogo. Binjeri, sasa Wanjiru, alijitetea. Miaka ya nyuma aliyokosa kujiunga na familia ilitokana na uamuzi mgumu wa kuondoka kwenda Nairobi kutafuta fursa. Alisema jinsi alivyokuwa na aibu ya kuonekana mbele ya mama yao wa zamani na jinsi alivyothibitisha ushindi wa maisha kwa kazi kubwa. Aliendelea, nilikutazama miaka mingi nikitaka kukusaidia, lakini nilitaka kwanza kuona moyo wako. Ulithibitika kuwa wa kiungwana. Mwombaji alilia, macho yake yakiangani chini. Sisi tulikuwa tumekufa kwa kitu, alisema Wanjiru, lakini sasa tunaweza kuunda upya. Wajirani waliruka kwa shangwe, akishikilia mkono wa mwombaji. Jasiri aliketi kimya kimya, macho yake yaliangalia mume wake na mke wake wapya kwenye njia ya mapenzi. Huo ulikuwa ufunuo wa mwisho, hadithi ya mateso na huruma, ya ujenzi wa upya na ya familia inayojengwa tena kwa upendo. Mwombaji alimkumbatia Wanjiru kwa nguvu. Hisia zilizochanganyika zilimwanga machozi ya furaha. Umati ulilia, vicheko na kilio cha shukrani vilitamka pamoja. Na kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, mtaa uliona amani ya kweli.